usimusahau sana. Aliniambia hiyo. So mimi ni ujumbe nimefikisha. Haya, tuko pia na my deputy governor mheshimiwa Arthur Odera, pia ni rafiki wa rais, wacha wasalimie just 1 minute. Asante sana mheshimiwa rais mpendwa Daktari Ruto, mawaziri mlioko hapa, kanisa takatifu, asanteni kwa maombi. Nyote mabibi na mabwana, hamjambo. Rais, niruhusu niseme mambo mawili ambayo inahusiana na kaunti yetu. Moja ni kwamba rais, wewe unajua jiografia ya hapa. Na wewe umekuwa ukisema mara nyingi kwamba tunataka kujenga uchumi. Na asante sana kutupatia industrial park na IPZ. Lakini ukiangalia upande wa kusini wa kaunti yetu, tuko na ziwa Victoria. Ukiangalia upande wa kaskazini, tuko na mlima Elgon huko. Na hii kaunti tuna shida kubwa ya maji, ambayo inakithiri kilimo. Maji tuna shida na afya, kwa sababu maji haitoshi. Mvua ya kutegemewa imekuwa nadra. Sasa kilimo, afya na shughuli nyingi zinaumia kwa sababu ya ukosefu na maji. Na huku tuna ziwa, huku tuna mlima, ambao zinaweza kutupatia maji ya kutosha katika kaunti hii. Kinachohitajika ni uwekezaji tu katika maji hayo. Kwa hivyo tunaomba serikali yako mheshimiwa rais, kuna dam project ambayo iko Mt.Elgon inaweza kusaidia maji. Kuna dam project ambayo inaitwa Ngololo dam, ikikamilika itatupunguzia hiyo shida. Kuna Kocholia dam ambayo iko hapo itatupunguzia, ikifanywa na serikali yako. Kuna project ya Port Victoria ambayo tunataka kutoa maji kutoka ziwa Victoria itutosheleze shida za maji. Kuna project ambayo iko Galo kuleta maji Butula kupitia Butula constituency mpaka Bumala, ambayo inaweza kutukamilishia hayo. Kwa hivyo tunaomba serikali yako, ikiwezekana uwekezaji mheshimiwa rais, ili tupate maji ambayo itatusaidia katika kaunti hii, ili tuweze kupatia vijana ajira kupitia kwa kilimo. La mwisho mheshimiwa rais, wewe, I have good memories of working closely with you. Na nikiwa mbunge, kuna mradi ulituanzishia katika Teso North. Huo mradi ilikuwa mradi wa kusaidia shule 7, TVET 1, wakulima zaidi ya 2,500, ambayo inaitwa Totoka Kile Bridge. Hiyo wewe ulisema ifanywe, ikafanywa design, ikafanywa survey, ikawekwa kwa tender, lakini baadaye ikatolewa. Tafadhali mheshimiwa rais, fikiria hayo utukamilishie mradi huo. Na mwisho, Your Excellency President, Biblia inasema mti mzuri unajulikana kwa matunda yake. Sio matawi, sio urefu, sio upana, unajulikana kwa matunda. Na sisi hapa Busia tushaonja matunda yako na tunatamani kula zaidi ya matunda yako. Mungu akubariki. Haya, asante sana. Huyo ni mheshimiwa Arthur Odera, rafiki wa rais, na ndio tunafanya kazi naye. Wacha nitambue tu Busia professionals. Mnaweza tu kusimama mpungie rais mkono. Busia professionals ambao wako hapa, mpungie rais, ndio wako hapa. Wakinamiri kwa ndio huyo ulikuwa unaambiwa ametoka.